Je, umekuwa ukijiuliza namna ya kutengeneza business account ya Facebook na hujui jinsi ya kuanza na inakuwaje? Ni rahisi. Tazama video hii mpaka tamati. Kwanza na kukaribisha kutembelea tovuti yetu ya Idawa Media, search on your browser Idawa Media au unaweza ukabofya www.idawaonline.com kupata taarifa zetu za kila siku. Pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii na kuomba fanya kusubscribe my channel kisha share video zangu kwa marafiki zako na kushukuru sana na asante. Kama nilivyosema nitaenda kukueleza jinsi ya kuweza kutengeneza Facebook account kwa njia rahisi sana. Mimi leo nitatengeneza Facebook account au business account ya Facebook ya taasisi ya sayansi ya afya Blongwa Health Science Institute ambayo nitaenda kueleza jinsi ya kuweza kutengeneza hatua moja baada ya hatua nyingine. Jambo la kwanza unatakiwa kwenda moja kwa moja kutafuta Facebook, alafu ka facebook.com then click. Baada ya hapo click utaweza kuona jinsi ya kuweza kuanza. Nitabofya hapa kwenye create account ili tuweze kujifunza. Nitaenda moja kwa moja kuchagua jina ambalo tunahitaji kulitumia. Nitachagua, nitakopi hili jina ambalo tayari mimi nishaandika sehemu, alafu nitaandika hapa Blongwa Health, alafu baada hapo nitakopi ile jina la pili hii hapa, alafu baada hapo nitakuja niweze kuliandika hapa, alafu hapa kwenye email nitaandika email ya taasisi hiyo ambayo tunahitaji kuitumia ya, alafu baada ya hapo sasa tutaenda tuangalie kinachofuata. Baada ya hapo tutaandika, nataka tuandike rejea kuandika email, to retype au to enter email. Basi taandika tena email yako, taandika email yako kama hivyo, alafu utaandika alafu baada hapo utaenda kwenye password ambayo tunahitaji kuitumia. Mimi nitaandika ambayo nahitaji kuitumia, alafu tutaweza kuona inakuaje. Baada hapo wanahitaji tuandike year. Hapo unaweza ukaselect mwaka wote. Mimi let's say nita select mwaka wote ule, labda nita select January, labda ni select hivi, alafu unaweza nika select mwaka gani ya select hata mwaka wote tu select kama hivi. Alafu baada hapo naweza nikaamua kuandika okay sawa, tuseme mail. Alafu baada hapo uta click sign up. Kama ambavyo unaona tayari hapa account yetu imeshafunguka na tuhitaji tu confirm email yetu. Sasa moja kwa moja tutaenda kwenye email ili tuweze kuona hiyo confirmation ambayo ameshatutumia Facebook. Uta refresh email yako. Mimi hapa ni refresh email ili tuweze kuona tunapokea kodi hapa, alafu moja kwa moja tutaenda kuangalia okay, nimeshapokea account hapa. Basi nitakopi email yangu hapa, hiyo kodi sio email yangu tena, nitakopi hiyo kodi alafu nitakuja ni paste hapa, alafu na continue naendelea ili tuweze create hapa account yetu ya Facebook kwa njia rahisi zaidi. Na hapa wananiambia tayari umekamilisha your use email address login. Okay, sawa, niko sawa hapo. Baada hapo tunaona account yetu itakuwa tayari imeshafunguka. Account yetu hii hapa ya Facebook, na moja kwa moja tunaweza tukaposti chochote kwa hivi sasa kutoka hapa. Okay, I don't like notification kama hizo. Sasa moja kwa moja sasa tukaangalie account yetu hapa haina chochote. Hii account ya Facebook ambayo tumeweza kucreate kupitia page hii. Unaona hapa tumeandika Blongwa Blongwa HSI ni hivyo, lakini pia nitaenda kukuonesha jinsi ya kuweza create sasa page. Tunahitaji kwenda create page kwa ajili ya hii taasisi. Hapa tunaachana napo moja kwa moja. Mimi nahitaji kwenda create page kwa ajili ya hii taasisi. Nitaenda kwenye select page hii hapa ya, alafu baada hapo tutaenda create page hapa kwa ajili ya taasisi. Baada hapo nitakopi hapa jina la hii taasisi, tuone kama tutakubalia watu wa Facebook hapa kama ilivyo. Takopi hapa, alafu moja kwa moja hii hapo. Then category taandika health, tuone health, beauty, health, medical, tuandike ya tuchue hapa medical ya. Alafu baada hapo hapa taarifa yetu fupi, acha nichukue hii hapa ya hapa dentist. Okay,
ya nitachukua hii hapa tu, haihitaji kuweza kuumiza kichwa kwa sababu tayari nimeshatengeneza huko account nyingine. Basi nitaweka hapa, alafu baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha kumalizia. Okay, utabofya okay to create your account ya Blongwa Health Sciences Institute. Tutakuwa tumekamilisha kihivyo, tunasubiri mambo yaweze kukaa sawa hapa kwenye hii page. Okay, Blongwa Science created, now you can add image. Okay, thank you. Haya, moja kwa moja twende tukaangalie zip code hiyo, tajaza hizi taarifa zingine. Website hapa ya Blongwa, tunaenda hapa Blongwa, andika tu Blongwa, utaandika Blongwa alafu uta click hapa. Yani rahisi sana, Blongwa hii hapa. Taasisi hii website yake ni hii hapa, ambao utaiona moja kwa moja ukisearch Blongwa utaikuja hapa, lakini tutaitengenezea ile Google business profile kwenye email. Kwa ukibofya hapa itakuwa inaonekana mwanzoni kabisa. Basi mimi nitakopi tu hiyo address yake hapa, hiyo ya Blongwa hii hapa, utakopi tu hii address na moja kwa moja utakuja hapa kwenye kujaza website yetu, alafu email hapa utaijaza hiyo, utaikuta email zipo za taasisi moja kwa moja tofauti na hii ambayo tunaona hapa. Email ya taasisi hapo unaiona, tuna copy hapa, alafu moja kwa moja tutakuja kubofya hapa, tapaste hapo email hiyo. Location Njombe. Okay, location Njombe City, hiyo sawa. Alafu kodi taandika okay kama hivyo, alafu always open tunaweza kuandika ili kwa sababu tunahitaji create ili tukamilishe, ni rahisi. Moja kwa moja tutapiga next ili tuweze customize hii page yetu, na moja kwa moja profile picture. Mimi nisha design tayari profile picture ambao utakuja uone hii hapa, lakini cover ni hii hapa. Sasa moja kwa moja tutaenda, nimedesign kupitia Adobe Photoshop. Taanza na profile picture, alafu baadaye uta select profile picture yeah. Okay, iko wapi? Hii hapa Blongwa white, hii hapa Blongwa, tutaitumia hiyo profile picture. Naona hii hapa na load, yako tayari, ndio hii hapa, unaona imekaa sawa. Baada hapo tunahitaji kuupload cover. Okay, utabofya cover lako. Unaweza ka design pia kupitia Canva and so on. Kwa hiyo utabofya hii na moja kwa moja tuone nitaload hiyo. Hii hapo unaona nafasi za masomo. Kwa hiyo mambo yanakuwa kama hivyo. Ukibofya kwa njia ya simu itaonekana kama hivi, na ukibofya kwa njia ya kompyuta itaonekana hivi. Kwa hiyo tumedesign vizuri zaidi, unaona. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaenda. Baada ya hapo tutakuwa tunaenda kwenye kusave next. Ili sasa hii upload mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa moja kwa moja unaweza ka follow hii page ya Blongwa kwa ajili ya kuweza kupata update zote ambazo zinahusiana na sekta ya afya kutoka Blongwa. Sasa baada ya hapo tutakuja tu create namba ya WhatsApp, tutakuwa unaipata, lakini kwa sasa tutaskip kwanza, alafu ili tukamilishe namna kuweza create page. Alafu baada hapo tutakuwa tuna done ili kukamilisha, na moja kwa moja kifuatacho hapa tutakuwa tumekamilisha swala hili la kuweza connect kupitia kucreate Facebook page pamoja na create Facebook account kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo unaona sasa account inavyoonekana vizuri kabisa, mambo yanakuwa kihivyo. Okay, kinachofuata hapa ni kuja tuposti hata posti moja ili tuwe tunaenda sawa, tuone. Okay, nitakuja ni copy kwenye posti huku kwenye hii ya Instagram ambayo tayari tumesha create, na moja kwa moja utakopi hiyo, alafu tutaenda kwenye Blongwa hapo paste hapa. Mimi natumia kompyuta, unaweza kutumia simu, ni rahisi pia hata kwenye simu ka create vizuri kwa kufuata hizi hatua ambazo mimi nimekuonesha hapa. Baada hapo nahitaji kuselect image, tutaweka tu image hiyo alafu baada hapo taasisi ya sayansi ya afya Blongwa. Okay, nafasi za masomo okay. Baada hapo tuna click okay, add bottom. Hii tukiadi not now, tutaadi baadaye. Kwa sasa tuendelee tukamilishe ili page yetu imekamilika, na baada hapo kazi yetu itakuwa ni kushare tu. Na baada hapo sasa tutakuwa tumekamilisha kwenye kucreate page yetu, na moja kwa moja ukiingia hapa utaona taarifa hizi, na hii ndio page rasmi ya taasisi ya afya Blongwa
taasisi ya sayansi za afya Blongwa, ambako hapo kuna masomo mbalimbali ambayo anafundisha huko, ikiwemo utabibu wa afya ya kinywa na meno, afisa utabibu clinical medicine, uguzi na ukunga nursing and midwifery. Basi unaweza ukaenda ukajipatia kozi hii na mambo yanaenda vizuri. Namba za simu ziko hapa moja kwa moja, basi unaweza ukajipatia fursa kama hii. Mimi naenda kueleza hatua kwa hatua, na imani kupitia video hii umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, kama una swali lolote usite kuniandikia kwenye comment hapa chini. Thank you.